Mheshimiwa Rais, hawa watu huyaazimio wanakachivu mimi ati mimi nakataa handshake. Mimi sikatai. Mimi ni mtu ya kuandikwa kazi na hawa ndio wameniachiri kazi. Na lazima ufanye vile tajiri yako anasema. Munasema iko handshake kama hakuna. Sasa, eh? Leule. Atemarau gagate leere. Atakemo duke ukara gagate geti gege. You know what the gege idea? No the gege idea. Woo! Demo ori atere. Mudu ucio ri agaithirie muthamaki witu mudu wari mwega ni uria gwathire no mwere jambe no itwe mugaithie no mwetekere leure mudu ucio wahota kumugaithia we mudu mwega kimundu kiegatanie ukegeithie urutaga thaini wikire mutwema.